5 to 5 on Route 104. Ule mtu siizi jaribu kuimba kama yeye ni Ty Tribet. Unaweza acha ko. Unaweza acha ko na kikohozi. And guys, welcome. I see Grace Mumbiazisho, Lasanti kutoka Kilelesho, Betty Nekesa, you're also watching. And everybody who's watching us live on Facebook, by the way. Unaweza enda pale Facebook, that's at Hope FM Live, tuko live. And we are talking about our 5 to 5 today. And it's a Monday. We go back to church. Yes. Five reasons not to return to the old normal. What is the old normal? In pre-COVID. Pre-COVID. Ile normal ya pre-COVID. Five reasons not to? To return to the old normal. Ah, yeah. 20. 5 to 5 on Route 104. Oh, yes. You're talking about reasons not to return to the old normal. Yes. I mean, if these things will change because tumerudi kwa the old normal, wacha ikai. Number one. For the sake of the new lessons that we've learned, both as individual and as a church, my friend, watu wananawa mikono, watu wamekuwa hygiene, watu natembea na mask vizuri, watu mbako wamejua kusneeze. Kuna watu walikuwa wanawachilia twa. Sikizo unaona wanaenda hapa hivi kwa if going back to the old normal means tuachane na hizo vitu. Wacha tubaki mahali tuko saa hizi. Unajua ni time unasemanga watu inakuanga saa nyingine wewe. 5 to 5 on Route 104. Number 2. Ndio kuja kazi kutukanwa. Kuenjoyiwa. Pole. You're making me feel guilty. For the sake of new platforms of engagement. Oh, yes. New platforms of engaging ministries are convenient and reach far. Oh, yes. So usianza kusema sasa tunangojea washirika wakuje. Na platforms zime enable kuwafikia. Sasa wewe fanya huduma. Kama kurudi kwa mambo ya kitambo, kumaanisha hizi vitu tumefanya saa hizi zitaisha. Wacha tukae mahali tuko mato. Wacha tubaki hapa. 5 to 5 on Route 104. Lakini hatusemi corona atibaki. Hapana. Mungu anatuponya. We're talking about reasons not to return to the old normal. Number three. For those who've been checking on their friends, you know, COVID came. Now your friend game. You upped your friend game. Friend game. Yeah, now you visit friends, you call people, you congregation. You know, Pastor Squeezy wamefika kwa congregation and tembea kwa watu and family shopping. Yeah, regularly because of the pandemic. Man, wacha tubaki tu mali tuko. Wacha tubaki mali tuko. Kikanisa. 5 to 5 on Route 104. Number 4. Mimi naona ni kama COVID imeleta seriousness flani hii kanisa. Aje. Aje. Umeona venye watu wamechangamka kutengeneza nini? Ma apps. Niliona chat yetu app baka una book nini primary class iko option ya primat iko option ya Sunday school wanajua kuna mtoi wako anakuja ndio biscuits ziko intact. Yes. So let us maintain the same level of seriousness and industriousness we put in church production during the pandemic. Let it remain. Acha tubaki hapo. Ikoya forever. Hiyo ni new normal. We only have room to make it better. 5 to 5 on Route 104. Haris, oh yes. Take it home. Number 5. The youth ministry is now more appreciated. Yes. Unajua ono mekuja na ideas. Ando waliunda ile kakitu na kanyanga kanamwaga nini? Sabuni. Kanamwaga sabuni inside. Alafu na kanyanga huku kanaangusha sanitizer. Ando meunda apps. Wametengeneza. Saizi youth wanajulikana sana. Saizi, Unasikia pastor anasema, akwapi muriongi? So because of this, we actually believe ama we will desire to endelea na hii moyo. Watch, let this new normal. Yes. Old normal. If tukirudi kwa old normal, vijana wapereko huko wasahaulike. We aren't going there to town. 5 to 5 on Route 104. Yes, those are 5 to 5. Five reasons not to return to the old normal. Leno pia wewe kona yako. Maybe nowadays you enjoy the sermon, ukiwa at the comfort of your home, na unabarikiwa bado. Share with us. 5 to 5 on Route 104. FM. It's now 5 p.m.